Yes, wadau. Nakuja na nyumba mpya hiyo. Ipo Chanika, Chanika Zansa, jiji la Ilala, Dar es Salaam, kwa bei ya milioni 17 tu. Mwenyewe ana shida ya haraka, mdau wangu, ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina chumba kimoja ni master na public toilet za nje. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, umeme uko jirani. Ya, huu ndio umeme na hapo ndio majirani mdau wangu, kama jinsi unavyoona hapo. Kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu, huko ndo nyuma. Huko ndo nyuma ya nyumba, lakini uwanja wako umeishia humo kwenye hiyo fence unaiona hapo. Huo ni ukuta ambao jamaa ameanzisha, huo ni msingi, ndio space ambayo imebaki kwa upande huu. Ngoja tuingie ndani mdau wangu, uangalie. Hii ndio sitting room, hii ndio sitting room, lakini pia ngoja tuingie tuiangalie master. Yeah, na hii ndio master mdau wangu, yani master yake ni ya kibabe kabisa, kama jinsi unavyoona hapa ndani. Master ni kubwa. Yeah, hii ndo master mdau wangu, kama jinsi unavyoona, kwa bei ya milioni 17 tu mdau wangu, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Na huu ni mlango wa nyuma, lakini pia hii ni unaweza kufanya jiko au store. Wote mnakaribishwa. Ipo Chanika Zansa, jiji la Ilala, Dar es Salaam, kwa bei ya milioni 17 tu mdau wangu, unajipatia nyumba hii safi kabisa. Wote mnakaribishwa.